Majina anaitwa Mama Bill ama Mama K. Mimi ni mzazi wa two boys wenye wako kwa Shakers Club. Yana tuko hapa Kandara Matenjagwa Stadium. Yeah, tumefika poa, the journey was good. Tumeenjoy, watoto wamefurahia sana. Na ndio ball inaendelea saa hizi ni teams tuko na six games and najua tutamalizia poa. So far so good. Jina langu ni David Kalula. Mimi ni mzazi wa Deiran Kamau na Damian Kamau. So tumekuja kama wazazi tuna represent Rika Shakers. Leo tulikuwa na game na Spears ya Kandara. Sasa hivi tuko kwa uwanja ya General Getao Matenjagwa Kandara. Tumefurahia kuja ku represent wazazi wengine. Game inaendelea na tunashinda. Asante sana. Mimi naitwa Mato ama Martin, mimi ndio coach wa Spears Junior. Nimefurahia leo kukuwa na friend ya Rika Shakers Academy. Hiyo game yao nimeona ni game nzuri. Vijana wako fit, discipline yao iko juu, wanajituma kila kitu. Pia sisi hapa tunang'ang'ana juu chini tuhakikishe tunawapeleka vijana wetu kwenye itawezekana. Na nimeweza sema nimeshukuru sana kwa community, pia imetusupport kidogo, wazazi pia wametusupport, wameachilia watoto. Na tunang'ang'ana juu chini kuhakikisha hata kama kuna hii COVID tunang'ang'ana tusaidia watoto wapige shughuli tu nzuri. Naweza sema kama kunaweza kuwa na chance ya kusaidia watu hii, wasaidiwe tu ndio at least wajijenge. Na nafurahia sana vile Rika Shakers wanazunguka wakinacha talent, wanasaidia, wakiona mtu mzuri wanabeba, wanapeleka kila mahali. Hiyo ni nurturing nzuri, hatujaiona mahali kwingine. Tunasema asanti sana kwa officials wao, kamiti yao, waendelee tu hivyo.